So karibu tena kwa hii channel ya Rotich the Legend. Sisi hapa hivi kazi ni kufanya tu maendeleo, yani kila kitu mpya, kila kitu safi safi. Yani uwezi kaa ukapoteza dakika hata moja ukikaa bila kazi, bila shughuli ya innovation, yani kichwa kinauma. Kitu ya kwanza tulishamalizana na story ya hii kanyumba. Kwa wakati huu inahitaji kuweka mabati, inahitaji kuweka mlango, kuweka chain link ama wire mesh kando kando kwa hiyo playground pale chini, alafu kuku itakuwa inaanza kuishi ndani. Kwa sasa hatuna haraka kwa sababu sina kuku yoyote. Nilikuwa na prepare tu in case nipate kashilingi kenye kamekaa vibaya kwa mfuko, makuku zinaingia. But now that kashilingi akajaingia, so hiyo nyumba tumepost kidogo ikaekae hapo. And now tumekuwa tukishughulikia tractor tena. Sasa hapa ni kwingine. So hii tractor ukiona imeingia hapa inamaanisha imeingia garage tayari. For now sijatengeneza boma yenyewe, sijatengeneza garage, japokuwa hii ndio playground yangu, yani workshop yangu hapa nje tu kwa veranda. So now niko na mpango. Hii jembe vile ulikuwa nimekuambia mbeleni vile nakata mchanga, ulikuwa umeshaona kwa video zingine zenye nilikuwa nimeupload. So hii jembe ukiangalia ni kwamba iko mchanga huwa inapita hivi. So wakati unalima mchanga huwa inaenda hivi, I rotate vizuri. So sasa nimekuja na mbinu, nataka niongezee bakuli extra. Na hii bakuli ukiangalia vile inakaa, so unaona hiyo shape yake. So ninataka ikae hapa. So ikikaa hapa, unaweza angalia angle yenye ambayo mchanga itakuwa ikikuja kuchukulia. So mchanga ikitoka huko chini na kuja ikifika hapa inarotetiwa. So ni kama inarudishwa huko nyuma. So mchanga inakuja ikirudi. Unaona? So hiyo ndio mpango nataka nifanye. Jembe ya kwanza na jembe ya pili. Alafu vile nikuambia mbeleni hii tinga inapokuja huwa ikuange na farawheel. Hiyo farawheel mimi niliweka. So unaona nilitumia tu maujuzi zangu kidogo kidogo. So hiyo ni ya kumake sure kwamba hii kitu ina balance. Kwa wale wenye wako na hizi tractor wanaelewa ni jinsi gani hii kitu inakuanga inaponunuliwa na ni jinsi gani inafanya kazi. Manake unaona hii tractor ni ya mguu mbili. So miguu miwili. So you can imagine situation yenye inakuanga uko reverse wakati ambapo unatumia jembe kama hiyo. Na mimi najua hiyo jembe hata si Chinese wanakuja nayo, ni mimi niliweka. So najua ile yenye inakuanga ni tofauti kabisa, na mnajua nyinyi mwenye mko na matrakta kama hizi. So mguu vile nilikuambia ni mimi niliweka mguu ya lori. Lori yenyewe ndio hii hapa. So hiyo lori ikimaliza miguu zake zikiwa mbaya zimekataliwa barabarani, trakta yangu iweze kataliwa. So tayari. So hivyo ndivyo ilivyo. Wacha niendelee tuone, alafu tunaendelea namna gani. Kwa hiyo sasa nishaweka hizo ma flap. So sasa nafikiri ya kwamba hii mambo itakwenda kwa sawa kabisa. So unaona hiyo angle ya mchanga. So inabashiria kwamba mchanga ikikuja, ikifika hapa inagonga, inapanda juu, ikifika hapa ina rotate. So sasa ikifika hapa, hii tinga unajua sasa inakwenda huku mbele. Sasa hii mchanga ikifika hapa inasukumwa, hii mchanga hii sasa itasukumwa. Na ikisukumwa unajua inasukumwa ikitoka. So sasa inamaanisha takao inakuja hivi. Unapata? Hata pia vile vile hapa nyuma navyo hivyo. So ni mambo na innovation tu. Unaona hiyo angle? So hiyo ndio teknolojia ambayo nimekuja nayo. Sana huu juzi nimeitoa mbali. Wacha tusiseme ni wapi tumetoa, lakini hata wewe ngoja uangalie kazi itakapokuwa inafanyika shambani. Na tafadhali usisahau kusubscribe kwa hii channel Rotich the Legend. Kila mara unapoupload kitu YouTube channel, utakuwa wa kwanza kuyafahamu na kuyapata, na utapata kuelimisha wenzako pia. Confirm hiyo kitu, dole hiyo inaitwa like, comment kama una mambo, kama una swali hapo chini below, alafu tuone kunaendaje. So mambo ni mengi bwana, unaona. So hizo maflap nimeitoa kwa hii pipe.